tumechoka. Mimi mzee wangu analala nje. Hata nimesahau maneno ya mzee. Anangojea ng'ombe. Nimechoka mimi. Vile mnasema hata mimi ningali msichana nataka nizae. Lakini nitapata wapi mzee? Anachunga ng'ombe nje usiku. Kwa hivyo sisi watu wa police sublocation tumechoka. Hatuwezi, tumesema no. Nimekonda man. Tuko on. Cheza chini. Welcome to Cheza Chini Pod, man. Another episode, man. We are so happy. Another day, another time, my guy. Another time. Another episode. Amazing sana, na feel poa, na feel vizuri sana. The love mnatushow, man. Tunafurahia sana, hata tujui tutawaambia nini, man. Keep on subscribing, keep on sharing, keep on commenting, man. Mnatumotivate, man. At least now you can see it is step by step. Na improve pole. Unacheki? Usikie tuko na kafano fulani mazee aliwagotea. Mafano manza ku bana jo. Okay. Hiyo ni poa manze. Unajua natoka wapi? Guatemala. Unajua Guatemala ni wapi? Huko ni Geneva ama wapi huko? But najua ni majuu. Hiyo ni majuu hiyo. Ni island huko tu majuu, tule tunakuwa huko majuu. Guatemala. Amazing. Nika island kadogo kana kwanga na weather ni Caribbean huko tu. Caribbean huko Barbados huko. Haiko sawa manze, tunashukuru sana manze mafans wanatuwatch abroad manze nini. Kwa soon tutaanza kuwekea za nini hapo, tutaanza kuwekea namba hapo, hata mtumie za cabbage bana. Tunataka madonas my guy. Madonas kwa wengi. Manze za kutumotivate nini. Bana ndio shit roll, lakini support iko juu wallahi. Tunashukuru sana manze. More thanks manze, more thanks. Keep on sharing bana, keep on sharing, keep on commenting. Yujo. Kufine niko best in the world. Bana weather man wa survive aje. Unajua wewe unakuja tu hapa tunapiga stories zetu naenda manze. Uniambie vile wewe una survive ma tactics my guy. One of the things toka tuanze kuchapa hiki kitu bana, hiki kitu ni therapy. Tukikuja hapa tupige hizi vitu zinapotea ama. Lakini yenyewe Nairobi kuna njeve. Nairobi bana tu. Mimi na survive tu na inaitwaje na survive na kahawa kwa wingi nini? Kahawa kweli man. Kahawa na maduve kwa nini hapo? Hatuna mamadamu kejani tunakapitia mbaya, lakini apart from secretary. What do you need these genders man? The genders waliletwa kutusaidia kwa maisha. Unajua huwezi fanya kitu peke yake manze. Okay, wewe huwezi fanya support. Lazima kupige support. Kama gani Teddy? Support life mentally na lakini mentally enda kwa therapy basi. Ingia gym leo kufanya mambo yako. Unahitaji opposite gender manze akumotivate kwa maisha. Nimesema apart from secretary. By the apart from secretary hakuna kitu kingine wanaweza offer. But wengine maybe advice, wengine wanaweza kupatia advice, kumotivate. Alafu unajua pia secretary inafanyanga mwanaume. Unaona unapewa morning glory. Bosi anakuja amejaa ngori. Kumbe ni nani? Amepelekwa mbio. Anyway iko sawa. Bala jo, mimi lakini nimekuwa fine na survive. Lakini kuna story fulani hapa mazee. Nimecheki kwa mtandao. Hebu nipeleke na rada Mike. By the way, kuna story imefanyika nini? Imefanyika ni India ama ni wapi? Kama tuko wrong unaweza tu correct. So kuna boys alijirusha kutoka kwa cliff, kutoka kwa mountain. Juu maparo ilikuwa alikuwa anataka kubaiwa nini? Alikuwa anataka kubaiwa iPhone. Yaani siku hizi watu sijui wanaishi. But ukiangalia msee ni kama ni msee age, ni mtu tuseme ni youth man, unaona ni youth man. Tuseme ni Gen Z. So Gen Z ama alpha Mike. Huwezi anaweza kuwa ni alpha. Hiyo msee nilikuwa nimeona ni msee agent pia imeenda. Mimi nataka in details Mike. Nataka nini in details. Unajua ndio unakuwa msee mtandao. Sasa nikuchapie cheni mona internet. Just sijaenda into full details. Yeye iko AI. So boys tumeona amepanda. Though hii story ni ya India si ya Kenya hii story. Mtu wangu unafika India. Tunachambua kila mahali. Inaitwa research. Unachambua India. So inasemekana hao boys,
Alikamwambia maparo mbai iPhone. Na ni kama maparo wako wanafika bei. Sasa boy akaamua atajipeleka kwa nini? Kwa inaitwaje? Kwa cliff ama nini? Kwa cliff of the mountain. Adonjo hapo chini. Adonjo hapo chini. So ni kama sasa alikuwa ashasongea kwa cliff kwa mountain kwa eneo ashasongea. Sasa maparo alikuwa around. Sasa walikuwa na nego na yeye wakimwambia, kijana yetu tulia nini? Hizi vitu ni za nini? Tutaorganize vile itakuwa nini? Watu wanaona kijana wako very serious. As a parent mzae kasongea kijana. Alikuwa anataka kumcomfort, akaenda kumgrab. Alikuwa anataka kumgrab. Kijana sasa akaenda naye. Kwanza alikuwa sha sleep hivyo ndo alienda. Kama alisha sleep na yeye. Ile mzae kumsongea hivi. Ni kama alimvuruta. Ni kama hiyo design. Hiyo video tutashare. Tashare hiyo video nitawawekea hiyo video. Nitawashare hiyo video. Hiyo nani sasa? तो धरला अरे दोघं पडले अरे आपा गेले ते बी दोघं गेले मेले असते ना आता ते आहे ना हा भाऊ अरे आपा काय करायला गेले काय झालं बाप रे हे बघा vile mada ya mwanamzae na mada mzae na sana wameenda. Mada pia uchungu wa mzazi anajua ni mzazi. Yeye pia akafuata. Umesema hivi tumefanyika in seconds Mike. In seconds mazee. Sasa huyu boys amepoteza parents juu ya iPhone. Kwani iPhone ikoaje ina worth hivyo maisha ya mtu? Hajapoteza bora. Amepoteza maparu, wamepotea wote. Si wote wamededi. Watu wamededi obvious. Hawezi survive. Ile ukisikia ile akianguka chini anaanguka na impact. Hiyo mimi naona impact nyingine very heavy one. Mimi naona hii generation alpha hii ina kuna pressure mingi. Too much pressure man. Unaona kila generation inakuanga na mambo yake my god. Sasa unaona mimi juu hiyo clip nilipitia tu kidogo but I think ule boys ni alpha. Ni alpha hapo ma 205. Maybe 205 207. So inakuanga na pressure maybe mraya zake lakini sasa inalingana. Cheki. Kawe ni youth man bana, unajua tu area ni kubaya. Usi request vitu zenyewe ziko above ni standards za wazae nini. Unaona tu area ni mbaya my guy. Unapatia wazazi pressure. Sasa unakaa kitu kidogo hiyo imefanya both parents wamededi na the youth man. Lakini even kama hiyo ni sad mazee. Very sad mazee. Lakini ni hivyo tu lakini hiyo ndo story. Hiyo ndio story manze. I think jika kuna nyome kuna nao community mtaiona huko. Lakini to our audience kama mjaiona tutashare hiyo clip hapo hivyo nawapeleka na rada. Lakini cheki Teddy. Mimi nisha set kwa dinga kwa ma 3. Kula set, ushaikula set? Kula set na ira. Wewe ushaikula set? Kukula set sijai. Umejipata mimi nimejipata kwa hiyo scenario. Nilikuwa victim azinaje? Nilikuwa victim sasa ile umekuja unapiga set. Sasa mimi nilikuwa passenger. Kuna mrazi kwanza nimepiga set. Kuna mzee Sasa masema gari bado mtu ngapi mtu sita gari iende ni nini? Asili nikasema acha niingie ndani nataka kuingia mjini haraka. Naingia tu ndani hivi naona mtu mbili imeshuka. Naona mtu mwingine mbili imewafuata. Nashangaa labda ni gani bana? Bana ndio nimeingia tu wawili tuende. Ilikuwa tuende bana tegua gari tuishie. Huyu mzee shida kila mzee anashika simu anatoka nje. Anatoka nje. Ngori iko wapi? Kumbe raani za kupiga set. Kumbe wewe ishakufanyikia. Mimi nifanyikia. Ndio nimeona clip fulani online hapo ya Jenzi fulani. Aka Jenzi ni kama alikuwa anaenda interview ama ni. Hiyo uchungu ikakupata. Unapata wewe jua unaweza kuna wewe. Okay ni sawa unajua matiri tena unajua wezi sema tunaweza harakisha. Ukiharakisha maybe utumie Bolt. Sasa sisi gari yako. Ununue gari yako. Lakini sisi kama raia za kawaida mazee lazima tu unaona. Lakini unapata hiyo time mimi naona ude hebu nichapie story my guy. Hebu kuliendaje my guy. So ude clip nimekama clip kwanza hebu nione hapo inafaa kuonyesha hii clip ndo nipate hiyo shit vizuri. Unajua mimi naona vitu Mali nimetoka na nitakuja. Ulionewa bali na watu wengi. Wewe hutaki kuambiwa, wewe unataka kuambiana. Hapana, hakuna cha kuambiana. Juu hamwezi fanya. Haya, kama ungekuja na watu 14 saa hii gari haingekuwa hapa. Mimi nikuja na watu 14 juu ya. Mimi ndo nafaa kukujazia gari. Na nini? Na juu ulikuja peke yako. Lazima gari ikiwa iende bila watu.
Juu yako. Iende bila watu. Ilikuwa na watu. Ilikuwa imejaa watu. Mkatuweka hivi tukaa hivi. Tukua kwa gari. Kwa hivyo ukiingia kwa gari ukiandikiwa risiti lazima uambiwe. Unajua nini? Unajua nini? Wewe endesha gari, mimi sina time ya kubishana na wewe. Mimi hata sina ya kubishana. Mimi sina time ya kubishana na wewe. Sio mambo imeishia kwa stage. Si imeishia hapo. Na gari imetoka. Kulia upelekwe. Ufike mahali unaenda na uende salama safari njema. Unasikia? Hivyo ndio nasema. Imeisha lakini lazima tukucorrect. Usini correct. Lazima ucorrect mtu. Nimekuambia gari imetoka kwa stage. Gari imetoka kwa stage madam. Lazima nikucorrect. Unaona vile Jenza alikuwa amekula moto. Majenzi hataki hataki kufollow script. Wewe unajua ni kufollow script my guy. Hiyo ni Hataki kufollow script my guy. Lakini nika uchungu mazee. Kuna time nyingine anga unapata unajua ukienda stage tena unaangalia iko karibu kuja acha niingie kwa hii. Umeona kwanza wanakuchochanga hapa. Wamebaki wangapi? Wawili watatu tuishie. Wewe madam mmoja unaingia unakaa. Unashangaa kwani mlikuwa watatu. Sasa alikuwa na expect nini? Akuja na watu 14. Sasa kwa tunashika na watu 14 tunasema tuende tujaze hiyo gari. Sasa mwanadonda amekula muda na mwambia si ungekuja na watu wako. Kuja na watu wako ungejaza gari twende. Ama ulipia wazee, ama ulipia hizo vitu muende. Ama ulipia hizo vitu zote kama uko na haraka sana. Tuache hizo. Lakini bado unajua sasa hawa wa kuseti mkitaka kuwa cut off mazee. Nyinyi mnataka cut off watu wa seti Mike. Unajua wanakulia. Kana kwa kakambao. Kambao pa nini? Pa seti ni pa kambao. So ukikalia magari karibu 10 ni ngapi Mike? Hiyo ni so mbili. Hiyo umepata kalancha hapo. Na tools zako kama survival unaona? Lakini iko fine. Iko sawa. Huyo amejibonga pande yake. End of the day kuna pia watu wengine wako shughuli. Kila mtu ako shughuli jua sipokalia tena. Lakini bado madam ako right. Ako right. Pande yake ako right. Niambie lakini sasa uwezi Wakenya tena nao lazima tule. Mimi nimeona madam ni kama alikuwa na haraka. Hiyo tena umanga kama uko na haraka. But huyu madam pia alikuwa na option. Alikuwa na right ya kushuka achukue moti nyingine. Alikuwa na right ya kuchukua ama alikuwa ashalipa. Tena utalipaje kama dinga bado ijaja. Unajua unalipa kama imederea masaa nini kama imeenda. Madam pia akona right ya kushuka kwa hiyo moti, achukue moti nyingine. Alef ako na haraka. Yeye ilikuwa ni gari anataka tu drama tena. Wewe jua. Ama inaweza pata ilikuwa ni showbiz. Unajua majenzi wapi? Design na maangalia hiyo hebu taka hiyo video angalia kaka alikuwa serious mwanzo kama kula nari hiyo. Tutapin hiyo video we'll share with you guys. Bana jo. Talking of the nini Gen Z. Kuna wengine tao. Buda mamkosi mambo my guy. Lakini kuna wengine tao. Sasa boy ampatana na boy alikuwa na dem. Na udem pia alikuwa na chali mwingine. Sasa wamefuatana wote watatu. Chitu ndio na chitu. Bro. Sasa kuna shida na mimi. Nipe simu niende. Sasa huyo boy mwenye amekuja na dem, yani chali amepatana nao. Amepata dem akiwa na chali mwingine. Akasema sio ilikuwa sio ina maana cheating nini cheating. Sasa boy akakula moto, anaambia girl wewe unani cheat. Nilikuwa nimekubaia simu. Hiyo simu nataka unirudishie. Nataka unirudishie hiyo simu. Sasa ilikuwa chaotic, wamevurugana mbaya hapo. Wanashikana mashati hapo, ninasema nirudishie tena. Nani anashika mashati na mwingine? Boy amepata hiyo dem, boy amepata chali na manzi wake. Boy mwenye alinulianga huyo demo wake Tenje ndio amempata. Amempata na ule boy mwingine. Boy mwingine. Na boy mwingine pia amekula moto amesema, "Ai, wapi? Huyo dem ni wangu. Hii chakula ni yangu bro, hii chakula ni yangu." Sasa unaona makosa iko nani? Makosa ni kwa nani? Kwa huyu girl dem ama chali amebehave nini? Kwa sababu limunulia simu analeta rabsha. Shida ni
walipatana na wako wamekosana before. Hawako wamekosana before. So ni hesabu tu za gala ziliharibika Mike. Ni vile tu zili sasa ambush. Alikuwa ambush, hesabu zake ziliharibika. Unaona? Unajua kuna hesabu zingine zinaharibika, huwa anapata anachezea both ways I guess what tuseme ungekuwa kwa hiyo the same scenario pande gani? Kwa boy mgani hapo ni kwa nani? Huyu mwenye amenulia na simu. Ama amenulia na simu. Kwa sababu mpata demo kitino hiyo simu demo anatumia wewe ndio umembai. Sio ndo unaongea naye. Sisi hiyo ndo nachukua mambo. Sasa wewe ungekuaje? Ungengoja mimi nachukua tenje. Juu ungengoja kuja mtaani. Mzee yake wako anabonga nayo. Hii by the way inaweza kuwa one iko kama mimi ati mimi ni by dem tenje abonga na mraya nyingine. Na nimewaona. Hapa kuna ati hapo hakuna bado unataka mara mbili. Smile nikwambiaje bibi ndakupigia nini? Una smile nani hapo? Hapo tu ni hesabu tu za gala. It's simple. Namba tu jamaa, namba tu dem, tuweke tu simu, ambaye uchali atakubaia nyingine. Tuachane in peace. Tuachane tu in peace. Isikue mambo mengine. Sasa unapata sasa dem tena anataka kukatilia tenje. Sasa hiyo video sasa ndio ilifanya walikuwa na vurugana. Dem anagwamia simu, hataki kupatia uchali. Lakini mimi naona semekaa uko kwa relationship upate hiyo kitu haiendi through on my opinion. Unaona? Kama mlikuwa mmebaiana vitu man. Mimi naona tu at least unarudisha. Hata sema mimi nimetoa love yangu kwako. Ndio. Cause nilikuwa naitwaje? Nilikuwa nimeinvest kwako mbaya. Nilikuwa nimeinvest kwako. Unaona mtu akiinvest hata kwa kampuni dunde, shares zanga zinarudi. Shares zinarudi kweli. Kampuni inadunda tu lakini shares zanga. Unapatanga kama umeinvest shares zanga zinarudi. Kweli by the way unarudisha tu mali yangu bro. Wewe rudisha mali. Kwani utakuwa unapiga selfie na yeye nikiona ukiweka status. Kwanza kitu inauma. Utakuwa unaweka status bado una view vitu unaweka. Hiyo na hapo kwa tenje nayo. Tenje yangu nayo utanipea. Tenje yangu nayo. Maybe kwa tuliachana ukaenda huko nini, ukaenda huko ocha nini, mimi nikabaki mjini. Lakini tunapatana. Simu utanipea. Bado simu yangu nayo utanipea mimi. Ndio, na unapata ni yule ulilipa mdogo my guy, alafu umekamalizia. Ulikuwa umemaliza tu kulipa. Hata by the hata hii kulipia dem tenje ya nini lipa mdogo. By the anga watu bado wanachukua. Watu wanazichukua. Kuna wale watu wawezi manage ku accumulate do mara moja nini, lakini which is a good thing. Si ati ni juu mimi na resist ya watu maneno nini. Unaona? So imagine wewe sasa umekuwa ukilipa hiyo kitu shit miezi 6 bro. Miezi 6 manze. Non stop. Wewe uta feel pain Teddy. Mimi honestly nita feel. Madam yangu unanipea. Tunapiga tu hesabu, si ndio? Wewe chali naweza mpiga sweet naomba buda wewe. Wewe chali hata hapo kwa chali ifai deal na huyo shit mwingine. Hiyo wewe deal na huyu. Bwana ukiingilia sasa uchali itakuwa kesi itakuwa different Mike. Uchali mwingine kesi itakuwa different. Wewe deal tu na madamu. Deal tu na madamu tu vipoa. Juu unaona na wewe chali akianza kuzusha. Na wewe. Wewe chali. Sema sijui nini utafanya. Mimi naambia tu chali tulia. Umembaia simu. Ni yako ama ni yako? Swali ni moja. Wewe ndio umembaia? Ampatie yako. Ampatie hapo katulituli wako wana flex nayo. Lakini ndio hivyo mazee, unajua sasa situation mazee. Huwezi jua hizo vitu za mapenzi nini na kwanga ngumu kutatua. Ngumu sana. Lakini unajua kuna koti ya watu wa mapenzi ama haikuangi hapa Kenya. Koti. Koti ama inakuanga hii ya dispute ya marriages haikuangi. Obviously hizi kosa ziko. Kweli. Ziko lakini unapata ni the rich ones watu wanaenda. Hizi tu tunasolvia. Hizi tu ni huko mtaani huko. Unapata tu mra nyingine inashikana tu. Ikienda sana ni chief, ikienda sana ni kwa chief ama police station. Hiyo mnamalizia huko. Iko imeisha huko. Lakini hadi mnaenda kwa mama huko sijima bla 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 huko. Talking of hizi mama area zetu nini wase kuna buda check tulipe deni. Tulipe tu deni Teddy kani nilikomba 200. Acha tu nikulipe kwa deni.
aibu zingine ndogo ndogo. Lakini sasa unajua pale hii story hata nikitaka kuchapia Teddy. Lakini wewe ndo unakuanga storyteller Mike. Ndio hiyo zangu. Wewe unajua umenichapia story hapa before nikaicheki story nikacheka Mike. Manzi. Sorry. Huyu buda kwanza before hata uanze story. Huyu buda walilinkaje hapa na mother wakaanza tu kukopeshana do. Sasa wewe chapia story vile kulienda. Kwa chapia story utajibu swali baadaye. Hiyo swali nitajibu baadaye. Hebu chapia story vile iko. So hii story ilikuwa ni hii chokora tu mneti ma 1 2 1 3 nikakutana na hii story. Sasa madam mzae mzaanda alimkopesha madam ilikuwa ni madam alimkopesha ama ni mzae alimkopesha? Wacha ni confirm. Hebu confirm hapo. Ni confirm hiyo tusiwapatie marumas bana jo, no rumors here ikwe no rumors man. Ikwe cheza chini podwa na spread rumors allegedly allegation sijui ya research nini. But so tatu an alteration between a woman and a mzee erupted in Kayole, Nairobi over the debt of 500 bob. Acha tuwekee video msikie. Alinipatia pesa niende nimtegezee kitu. Nikaenda nikanunua maziwa. Siku hiyo siku moja. Akaniambia usikuje na hizo vitu hapa. Madam, hakukuja. Usijaribu kunipigia kelele. Unaona? Nilimpatia pesa, aniletea material. Hakuwa imeenda. Hakuwa isema atanitafutia pesa. Ananikuna pesa imeenda. Enda ulete ripoti. Stupid. Mimi sio mtu wa kustiliwa. Niwaende na sasa anikuna pesa. Wacha mimi wewe. Mimi wa muda sikuje kunistua. Mimi pia niko na buti stupid. Nilikuwa pesa ya mwili wewe hapa mnakuwa hivyo. Leta ripoti. Amenikuna shilingi 500 hata majibu peke yake hakuleta. Alafu acha ananitandika hapa. Twenda ulete wao watu wako. Twenda huko mjinga hii. Ndio mjinga kabisa. Nimekula. Basi enda. Hata venye kunaka. Mimi sio mtu wa kustuliwa hapa. Kwani wewe ni nani? Si unigonge ukuje bila umekuja. Sikupe, nimekuambia sikupe hela basi enda upige lete. Hata venye unafanana. Ulitajirika na 500. Unafanana na ungu hapa kabisa. Sio mtu wa kustuliwa. Achana na mimi. Nitakugonga ushangae. Wewe unakuti nani? Mimi unanikuti. Baba ni wazee. Hiyo ni mama mboga. Lakini story tumeipata. Story ndio umeipata. Lakini vile umesema hivyo ni mama mboga. Juu uto tule twa kata kienyeji ya kata ya 30 hapo. Kata ya 30. Ni kama zilikuwa zimefile. Nikaa naenda hapo na akipitia hapo jioni anafinya avocado. Ajui na pile. Kumbe mama mboga naye anapiga calculation. But unajua kama ni mama mboga man unajua. Unajua tena anakuanga na mahesabu zake. That's a small scale business. Kaka ni unajua ni kitu yenye ina operate na bob 3 hapo. Ukimpiga hiyo punch hiyo ni dent. Ni dent nyingine hivi. Mpea dent nyingine mbaya. Tena tangu arikave manini. So nikabuda napita hapo ndizi mbili kila jioni akitoka mboka nini. Ama sasa mzae nikaa sasa apitia hapo akachukua ikaona punch nikasema inakuwa aje sasa sasa according to our review sasa according to our review yani tunaangalia tu vile story inaweza unajua sasa tuko kwa ground sisi tumepata kwa mneti sasa tunaangalia tu yani vile lakini hapo ni mama mboga hapo hivyo huyo ni mama mboga lakini amejanguru unajua alikimbizana hivyo unajua hiyo haka vile ni karefu hatujeka full amefuata hivyo but tutawekea full mtaiona amemfuata hivyo mama amefuata hivyo mazee but patie pesa yangu bana nika hiyo panje ilikuwa inaharibu hesabu ilikuwa inaharibu unaweza pata maybe ina find the stock nini amejaribu hapa amevumilia wiki karibu 2 mzaeni Viswahili tu sasa kaona patwe live lakini hiyo ni embarrassment. Ndio punch bro.
Lakini wewe jua unajua unasema jua punch lakini ni pesa inakosekana. Kuna wengine kuna pesa kuna time inakosekana. Ila ni ukweli man. Lakini wengine anakosa 10 bob. Lakini mkoro angecheza chini angemtafuta tu chini ya maji. Ama alikuwa amejaribu kumtafuta. Maybe. Mzae apatikane. Maybe alijaribu kumtafuta mzae. Mzae na mzae anaenda missing. Machuo. But it's a good thing. Ni hivyo mazee, hivyo unajua hivyo ndo wasee bado usurvive. Kweli. Tunalipana tu bado. Tunaendelea. Hiyo ndio maisha sasa Nairobi. Lakini kuna option alipa mdogo mdogo. Mzae angempatia wewe. Namsumia hata kisoa hapo chwani 70 salasa. Kanasaidia. Ng'ombe nimekuweka kakiru. So unahadithia huko. Wewe mdogo. Ito life. Kuliko kuembarrass each other hivi aibu, tunatana aibu juu ya pesa ufala. But argument. So unasemaje my guy? Another thing. Msikia Arrowboy. Umesikia story Arrowboy kweli? Ataenda kupeleka na unajua ndio pale pande. Wewe ndio maana DJ. As a DJ buda cheki. Mix zako zijisikia man. For real. Ila ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Watu wengi wamekuwa kini challenge. I remember I'm a DJ. Yeah. But still establishing myself, still building my brand. The few people who knows me, few people wananijua mimi napenda kushare Kenyan music. Na Kenyan music is bright, the future is bright. I think coming next year nitakuwa niko na project na wakia. Nitakuwa nazipost huko mtakuwa mnaziona. Hii ni about Kenyan music. I want to be the only Kenyan DJ playing Kenyan music 100%. 100%. I want to play Kenyan music and because tuko na talent nyingine crazy. Mbaya. We have a crazy talent. Wasanii huku nje wanatoa madoba zingine kali. Unasema still building yourself. Still building, still branding. Kama una bricks, kama una mchanga tuambie ni nini na kuhamisha una build inaenda pole pole my guy. Mimi nikapata portable speaker, nikapata MacBook laptop. Hiyo ni gani my guy? MacBook laptop ni ila flap hivi kana matunda. Ukaleka matunda. Hizo zinakuja pesa zingine crazy buda. Buda sasa nilikwambia unaanza na Kenya uko nayo. Buda una hiyo kidogo. Hiyo kidogo niko na hiyo na ni ukweli. Hiyo nipate portable speaker iko na two mics, nipate inaitwaje controller na nipate portable power bank. Portable. Inaweza beba. Lakini budo unajua shit zote ukisema ni upate kwa pamoja unatokea karibu hiyo ni Gs karibu ngapi? Nikipiga hesabu yangu ni kitu kama 150 Gs. Nikapata 150 Gs peke yake. Niko usanii ni expensive. Msonto wasanii wanaweka kazi huku nje wanakapitia man. Ndio? Wanakapitia lakini anyway end of the day ni kitu unapenda. Just have to keep on doing. Wewe sasa una invest. Inafaa uwekelea hapo ndio ilete tena do ingine. Sasa ni branding. Sasa ni branding nini? Sasa niko ni branding. Ndio hajafika hizo level za the established DJs wenye ni mabiga nini lakini ni pole pole. Hebu umesema sasa hapo tukienda hapo kwa wasanii. Ukisema ku brand, Arrowboy ana brand aje vitu zake. Hebu nipeleke la mtaratara Mike. Arrowboy juzi ametoa doba mpya zingine inajiita Sakata what? Something like Sakata something. Hebu utawekea hapo uone yako kavida mazee. Kavida kingine kamenibamba sana. By the Arrowboy ametoa ngoma mpya mfika YouTube channel yake mazee msupport. Mazee. So unajua Kenya as an artist ukitoa doba the problem inakuwa vile una promote ngoma yake. Sasa Arrowboy ametoa doba. Yeah. Unajua ngoma yake kuna vibe ya dance akachukua manguna wawili, wasichana wawili wenye wamebeba sianda. Mbeba sianda vizuri. Wallahi. Sasa alikuwa anaipromote, akachukua inaitwaje, akachukua pipe ya waba, hose pipe hivi. Sasa sisi magota mwagilia nini. Unajua hiyo ni formation ana promote doba, promote doba.
So Wakenya wameanza kumingia kumpatia maneno sijui negative comments. Negative comments. Sijui Aroboy ni msako na family. Hakuna mtoto, you have a son nini. So but mimi napenda Aroboy vile aliwajibu. Aroboy aliwaambia cheki. Mimi kwanza my son is my first fan. Ni fan wangu wa kwanza sana. Na watu mtu afanye music haizi elewa. Mtu anafanya music, mtu afanye music haizi elewa the reason why. Bana kupromote bana music yako lazima ufanye anything. Ufanye anything ndio promote ngoma yako. Ndio mtu ametoa doba. This is one of the showbiz. Mbona hata watizaji wakifanya vitu kama hizo hamwezi ongelea. Mbona tu Kenya na artist agibu promote ngoma yake, people talk alone. Anaanza kuweka hapo morality kidogo. Morality asije bla bla family, paka wana involve family. Na this na unajua these are artists. Asipofanya hivyo hakuna vile atadishi. Unajua these are artists, you know that the wife, the family kwanza ni artist. The wife pia si ni artist. So hawa Kenya wanapenda kuingilia wasanii ni wanifurahisha. Wewe ufanye usanii ujue bwana usanii ni ngumu bwana. Haikudange tu hivyo tu ati mara moja. That's the reason unaanga most artists nowadays. Hata kama wewe ni msanii lazima iendane na kitu. You are an artist, either ukwe content creator ama ukwe na nikuulize. Ama ukwe wacha tu relate hizi story mbili. Wewe umesema vile umeona hiyo video ya Aroboy. Tunaona vitu amewekelea kazi vile anafanya. Anawekelea kazi hata video iko sawa. Tutawekea video tayeka. Vile amefanya hivyo, hiyo ni anapush ngoma yake. Anapush ngoma. Kupush ngoma unafanyaje? Lazima ufanye hivyo. Ufanye ma freestyle nini. Alafu ma TikTokers bado. TikToker, showbiz. Hata nilikuwa nataka tu relate hizi story mbili ya Diana Coates vile alibonga. Hebu kwanza tusikie vile Diana Coates alibonga. Ngoma ndio ikwe hit song lazima itrend on TikTok. I hate that aspect. I just unajua kuna point nataka tu nifanye music for real. I wanna do it for real. Sitaki most songs saizi inafanywa for TikTok na inafanya. That's why even as Kenyan artists we are not going to the international market. Well said. Okay. Ngoja kidogo. What happened? Ni ukweli. Kenya anasema ni ukweli ndio. Si haifai kuwa ati ngoma itrend, lazima ikuwe na dance. Lakini Aroboy unaona yeye designer na promote yake. Yeye ana promote aje na hizo dance nini kumwagilia nini. Si TikTok mimi naona tu sasa wana facilitate tu nini kwa ngoma kwenda juu. Ni kupush tu. Na mbona hiyo by the story ya ni Diana Coates walikuwa wameongelea about the TikTok inafanya Kenya ni music hatuwezi enda international. Most artists wanatoa ngoma za TikTok peke yake. Artists wanatoa ngoma za TikTok. Hawaangalie level ya kwenda international. Hiyo si maoni yangu, ilikuwa ni maoni Diana Coates alikuwa ameongea. Iko tu sawa lakini walikuwa wanaongea interview fulani hapo. Sasa tujui vile wana hold. Mimi nashangaa na sisi. Mimi naona vile hiyo hao madansa wa nini au ndo anga wana promote. Na ndio hadi mimi naona hiyo tu sahihi ndo hata wasanii wanafanya. Ama ni vile sahihi hao nini ma TikTokers wamekuwa more creative than artists ama unaonaje? Hiyo ni ukweli. Unapatanga nini creative ama TikTokers anapush burudani hata kushinda msanii. Unaona? Anapush nini yake. Unajua msanii anatoanga tu ngoma ndio anarusha YouTube. So TikToker anafanya yeye ndo anapush. Hao ndo wanajitama. Lakini sasa nikisikia msanii akiongea kitu kama hiyo inanishangaza sana. Lakini mambo ya wasanii unatuachia tu wasanii. Inanishangaza sana. Vile TikTok ina play big role in our entertainment industry kama brand. Si hatujui vile inatoka na ango gani lakini ni hivyo tu. Lakini ndio msanii aongee mafans. Si bora ngoma imetokea tu fine si tu. Itatoka tuta vibe nayo. Si tuna vibe tu na
Sasa wajua tu vile watafanya, lakini si watu bana. Ndio. Lakini wajue TikTok ni a big platform ya kusukuma your music. Ndio. To the upcoming, TikTok is the way to go. Enda huko, piga challenges, nini. Piga chance, unafanya posting, fanya posting mob, Sana. Kuma kabisa. Hata hiyo bana, lakini kusema sijui nini. Kuma. Follow handle yangu at DJ Tilmal. DJ Tilmal Instagram siku zote. Mimi huwa na repost mangoma za wasanii, huwa na comment ili ile kuwapatia moyo nini. Most of them wananijua. Fridays ngoma zikitoka. By the kuna habit moja. Sijaifanya hii research though. Mbona tu artist. Most wao hutoa ngoma zao Friday. Kama cross. Mimi naona Friday sasa ndo tumemaliza mboka my guy. Tuia watu wa 9 to 5. Inakwanga watu wa 8 to 9 ama ni 9? Ni 8 to 5 ama 8 to 9. Ina depend. Ina depend vile umeingia kazi. Sasa kama kaka Friday hapo hivyo tumetoka kazi, tumekuwa exhausted, tumetumika the whole week my guy. Lazima tukuje tu cool my guy. Cool cause tuko na hiyo saa tu Sunday. Hiyo Friday. Saa tu Sunday. Kuconsume sasa unapata hiyo time kwa wasa wako maeria my guy. Okay. Inaweza kwa hiyo ni reason. Inaweza ni reason. Natoka huko tunapata Mnisa ameachilia doba. Unajua hizo ndo mahits ndo zinacheza. Wifi tumelipia my guy. Iko on. Vile tuko on manze. Cheza chini manze all day all time. Lakini kuna msela mbistic mana Richi. Manze Richi jo man. Mana X2 siku zote manze. Richi tutaacha ufala wewe. Lakini umse anataka tumuonge ama ni aje my guy. Lakini uzuri kampuni ni kubwa. Kampuni ni big. Lakini cheki. Ilikwambia tu tumepata dona. Na alituma kichele wewe sioni yako ndikikupatia. Kulisha yako buda. Kutoka Guatemala. Big shout out to the fan maze. Madolari tunakula tu madolari. Bala jo, zakabe unatuma hapo. Kwani iko nini? Maze mtu support manze. Leo nitawekea kanamba hapo hivyo. Tuma za cabbage hapo manze. Bana, alafu tunakushout out hapo hivyo siku zote all day all time. All day manze. Thank you for the support. Till next man. Let's meet on another episode manze. We out. Be safe. Be safe. We must be seen. We must. Whether we Ndekni or we Kithini, we must be seen. It's not a joke. It's not a laughing matter. We are in full throttle.